mtoto wangu alikukosea nini mpaka ukaamua umuue? Nani ameua? Niacha na maisha yangu, hata usingeniokoa. How could you be this selfish? Ha? Hebu angalia maisha yetu. Hebu tuangalie. Hatuna kitu chochote. Angalia tumesota, hatuna kitu. Nimechukua off kazini leo. Ili tuwe pamoja. I hope hakuna shida. Nini mbona umeshtuka hivyo?